pia shukuru man. Unaona sasa mimi nakuja na kupromote. Unani promote bro. Unaona sasa. Utafika warembo kwa kuchiki wakati. Kati ya Christmas. Na tuja Afrika Christmas. Hey, walai. Nilikosia wapi Mungu. Acha nuja mwengi sijona kwa angaje. Nilikosia wapi Mungu. Bro. Ambia hata hao mabezi zako wengine pia wakuja kupromote. Hao wengi sijona kwa angaje. Saina kufika mabibi za wenyewe kwa plot mbaya. Na hii cut. Inywel. Ni several tutaongeza koti ingine. Hata kama niliomba. Enda promote ujamaa, unyowe, ba, wote kutana nywele, kutana ni jaba peke. Kwa ume nyowe, kuna kazi kwa ofisi. Cheki vila mechapa, ujamaa katikali. Sayi nafieka wa rembo. Unafieka wa rembo, si kazi. Unafieka bibia wenyewe kwa blood. Ungekua unafieka kazi hivo. Tungeongea. Hini bro, mdaki ni omoke bro. Kujia ni kunyowe bro. Kujia unyolewe bro, hata ndani. Kujia ni kunyowe bro. Kunyowa hiyo ni enu. Kunyowa. Akili ni nyona na una akili bro. Uwe, umeona hako.